nataka kusema, sisi tunaketi pamoja kama viongozi kutembea pamoja, tunakaa pamoja kama viongozi kutoka sehemu hii ya bonde la ufa, tukishikana kwa kabila zote, tukihakikisha kwamba tunapeleka umoja ya Kenya mbele. Mheshimiwa Naibu wa Rais, tunakushukuru wewe na Rais kwa sababu ile mpango mko nayo kubadilisha Kenya. Sisi juzi, na mimi nataka kusema bila kudanganya, juzi mwaka jana tuliambiwa tunataka kuleta ule mtu wa opposition asalimiane na Rais ili Kenya ikuwe kitu kimoja. Na wakati walisimama na Rais, ule mtu akasema shida za kupigana ya vita imeishia hapo Harambee House wakati alisalimiana na Rais. Lakini kuna Mswahili anasema, anasema ule chui hawezi kusahau madoadoa yake. Ingawa walitubu dhambi kwa Harambee House hapo kusalimiana na Rais, tuliona chui kwa kibra amerudia ile madoadoa yake ya zamani. Tunaona kwamba amekuwa kama ile kondoo ambaye anavaa mbomutu, anavaa nguo ya kondoo. Kwa sababu tulienda uchaguzi hapa Kibra, tukasema ya kwamba Kenya lazima kila mmoja akuwe na haki ya kufanya siasa sehemu zote. Wakenya wakajitokeza kwa wingi kusema watapiga kura kupigia mwenye mwanamtaka kwa Kibra. Lakini kwa sababu kuna mtu bado anagawa Kenya into silos, ati hapa ni bedroom, hapa ni sitting room, hapa ni jikoni, hapa ni wapi, uliona ya kwamba walileta vita kuzuia Wakenya wa kutoka sehemu zingine kupigia kura yule Magdalena Marika. Na hatuwezi kuambiwa ya kwamba tunyamaze, lazima tuseme ukweli, kwa sababu hii fitina na unafiki ndio inafanya Kenya iende nyuma. We want to say categorically, like I said last week, we will not continue to discuss matters BBI and handshake going forward until the master of violence renounces the violence that happened in Kibra and asks for forgiveness so that we can walk forward from other.